والأمر الجلل، واهدنا يا ربي للتوب ولا تنتقم منا إذا ساء العمل، واحمينا من كل سوء واكفنا شر ما تقضي وجنبنا الزلل، وأعدنا عاجلا في صحة أنت مولانا الذي عز وجل. أيها الناس جميعا رددوا قدر الله وما شاء فعل، قدر الله وما شاء فعل. وابشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وبعد، إخواني في الله، أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كسيرا. وتشوف الغلام وإسلام يشكر ما يزمه سبحانه وتعالى. نقوم صليا في بلد جمه ابتنا محمد صلى الله عليه وسلم بموسيعة سماما كياسا نفسيانه كم جاء الله سبحانه وتعالى نقفات مع بيش سليه ابتنا محمد صلى الله عليه وسلم. Tuzangu wa Islam, kabla hatujaingia katika hutuba yetu ya leo, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotukusanya katika nyumba yake leo katika wakati huu mtukufu kwa ajili ya lengo moja tukufu, akatukusanya tena kesho peponi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya ndiyo malengo ya Waislamu wote ulimwenguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika Qur'ani akitueleza kwamba Muislamu yeyote ukimuona anasali ama kufunga ama kufanya ibada ya aina yoyote, lengo lake linalotakiwa ni ibtighaa mardhati Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa wenye kuwaridhia yeye. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu ani nabii sallallahu alayhi wa sallam, Abu Huraira anatusimulia maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mtume anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffathum al malaika wa dhakarahum Allah
من غم ولا هم إلا ويرتشف. Na hakuna huzuni unayoiona inakukabili isipokuwa muda si mrefu Allah subhanahu wa ta'ala ataiondosha. Na huu ndio utaratibu wa maisha. Katika suratul Ankabut Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza sisi ummati Muhammad, Allah anasema ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ili wa Islam leo wa masjid hadha Kinondoni wanafikiri kwamba kutoka kwao kuja kusali na kuondoka ndio kipimo cha imani yao, Allah atawaacha bure bure, pasi na kuwaonya, pasi na kuwajaribu, pasi na kuwatikisa kwa mashakili ya aina yote. Hiyo sio imani. Atakayekuwa na mawazo hayo kwamba ataishi pasi na stress, ataishi pasi na kujaribiwa, fadhaluhum hadha batil, fikra hizo ni potofu, wawahamun fasid, na ni makosa ya wazi kabisa. La nahzan wa tasim lil haya, hakuna fursa tena ya kukuzuika Uislamu. Nimependa nizungumze mada hii ya leo. Nimefanya uchunguzi, alhuznu a'adhamu mushkila fi bani adam, hakuna mushkeli mkubwa kwa mwanadamu kama stress. Mtu akikuwa anakuwa na wazo kwa nini anaumwa, akivuliwa anakuwa na stress za kuvuliwa, akifiwa anakuwa na stress za kufiwa, akiwa na njaa ana stress kwa kuwa na njaa. La tahzan wa tabtasim, ukitaka kuamini kwamba huzuni ama stresi ndiyo msiba namba moja kwa umma, msikilize Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anaeleza nini kuhusiana ule msafara wa Sayyiduna Rasulullah na Abu Bakar Siddiq. Allah anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain id huma fi lghar id yaqulu lisahibihi la tahzan. Pia mstari hapo, wakati Muhammad Rasulullah na rafiki yake Abu Bakar Siddiq wako katika gharu thauri, wakijificha kwa ajili ya kuwakimbia maadui. Maadui wamekuja mpaka eneo la pango. Abu Bakar yuko ndani anatetemeka, anamwambia ya Rasulullah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la ra'ana. Ya Rasulullah, yani hapo walipofikia, ikitokea mmoja ametuona, tunafanya nini ya Rasulullah? Tu Muhammad akawa anampiga piga mabega rafiki yake, anamwambia ya Abu Bakar, la tahzan inna Allah ma'ana, usihuzunike. Akamwambia usiogope, akamwambia kwamba, alimwambia la tahzan, alijua stresi, huzuni ndiyo msiba, ndiyo mushkeli mkubwa kwa umma. Watu wa peponi, baada ya kuingia peponi, Allah tujalie sisi katika hao, jambo lao la kwanza watakalosema kumshukuru Mungu, watamwambia alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazana, tunamshukuru Allah ambaye ametuondoshea huzuni na stress katika maisha. Hebu tutoke leo kwa pamoja, tusafiri na dharia, tuelekee katika mji wa Makka, mji ambao aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kupewa utume katika mji wa Makka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nataka nikuoneshe mifano kwamba uzito unaokukabili leo, hiyo sukari yako isiyepona muda mrefu, hayo maradhi yako unaambiwa leo hata chakula kizuri usile, basi Allah anakuandalia faraja muda si mrefu insha Allah. Wewe ambaye kila siku unafukuzwa katika majumba ya kupanga, wewe ambaye kila
10 من البيتا وتوكمي تقيا بنتم محمد على التومة في مكة وتوسيرة وتوهيستوريا ونويتا وقول العالم الأزني وتوهزوني نسكسس ونيني ويتا وتوهزوني وتوكمي وقول ndiyo mwaka ambao alikufa ammi yake Mtume Muhammad Abu Talib. Mwaka wa kumi ndiyo mwaka ambao bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata msiba mzito, alifiwa na ammi yake, baba yake mlezi, mtetezi wake, bodyguard wake, kila kitu chake. Abu Talib alikufa katika mwaka wa kumi. Abu Talib ambaye alisubutu kumtetea Mtume Muhammad hali ya kuwa yeye mwenyewe hajakuwa Muislamu. Hata Mtume Muhammad alisikika mwenyewe akisema kwamba manalat Quraishun minni manalat illa ba'da wafati Abi Talib. Makuraishi walikuwa hawakupata fursa ya kuniudhi, kunitusi, kunitukana, kunifanyia kaifa yoyote, isipokuwa walifaulu kupata fursa hiyo baada ya kufa Abu Talib. Isikia Mtume alivunjwa meno, isikia Mtume alitupiwa matumbo ya mnyama, ukisikia Mtume alizuiliwa kusali, ukisikia Mtume alifanyiwa kashfa mbalimbali, yaliwezekana hayo baada ya kufa Abu Talib. Watu wa historia wakasema tena baada ya thalathati ayyamin, baada ya siku tatu tu kufa kwa Abu Talib, matat Khadija bint Khuwailid ummu almu'minin radiyallahu ta'ala anha. Baada ya siku tatu kufa kwa Abu Talib, anakufa mke wa bwana Mtume Muhammad Khadija bint Khuwailid. Na tukizungumza Khadija, hatumzungumzi mwanamke wa kawaida, tunamzungumza mwanamke shujaa, naqiya, taqiya, mukhlisa, mu'minatun billah, haqqal iman. Watu wa sira wanasema laqad aasha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ma'a Khadija 25 sana. Sallu ala nabi. Watu wa historia wanasema kwamba aliishi bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mke wake Khadija binti Khuwailid miaka 25. Hawakuwahi kugomana, hawakuwahi kusonyana, wala hawakuwahi kupishana maneno miaka 25. Nani hapa anamaliza wiki na mkewe nyumbani? Nyumbani anakufa Khadija wakati huo. Ni mmoja katika wanawake wanne waliokamilika. Mtume anasema kamula min arrijali kathirun walam yakmul min an-nisai siwa arba, wanawake waliokamilika duniani wanne akiwemo mmoja Khadija binti Khuwailid, Maryam binti Imran, Asia binti Mulahim, Fatima binti Muhammad binti Rasulillah. Khadija anaondoka katika mwaka wa kumi, anamwacha mume wake katika wakati mgumu. Khadija ambaye ndiyo mwanamke wa kwanza kuutetea Uislamu, ndiyo mwanamke wa kwanza ametoa mali yake kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allah anakuzungumza katika Qur'an akusema wadduha wallaili idha saja ma waddaaka rabbuka walasaufa yu'tika rabbuka fatarda. Kisha Mtume Muhammad akaanza kusimuliwa matukio aliyofanywa na Allah. Allah akamwambia alatni jitika yatima faawa wawajadaka dhalan fahala wawajadaka aainan faana. Hapa tunakupigia mstari. Muhammad ulikuwa maskini,
محمد ilikuwa ni mnyonge, huna chochote, la tamlik min udhami dunia shay'an, hauna chochote, kuna mambo shida, lakini fa aghna Allah bimali Khadija, Allah atakupa pesa, Allah atakupa utajiri, Allah atakupa kila kitu kupitia mali za Khadija binti Khuwailid. Hata siku moja baada ya kufa Khadija, Jibril anakuja anakuta Muhammad amejiinamia na anahuzunika, analia, anamshika bega, anamwambia ya Muhammad la tahzan ala Khadija fa Khadijatun fil janna fi baitin min qasab la rasab fiha wala ta'am. Sallallahu alayhi wa sallam. Ni mmoja katika wanawake waliosalimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim siku anakuja kwa Mtume Muhammad, anamwambia ya Muhammad, inna rabbaka yuqiruka salam, Mungu wako anakusalimia. Waballigh ala Khadijata salam, na mfikishie Khadija salamu za Allah subhanahu wa ta'ala. Anakufa mwaka wa kumi mawili baada ya siku tatu kwa kufa kwa Abu Talib. Tumeingia katika dimbu la matatizo hapa, ameingia katika dimbu la mashakili makubwa. Bwana Mtume Muhammad anatoka zake Makka, baada ya kuona hana mtetezi, sasa anaelekea katika mji wa Taif, akiwa ameongozana na kijana wake Zaid ibn Haritha. Watu wa Taif kwa bahati mbaya, badala ya kumpokea Bwana Mtume Muhammad kwa kheri, kwa furaha na mapenzi, walimpiga mawe na kumkashifu mpaka wakavitoa damu visigino vyake. Mtume Muhammad alishuka Jibril, anamwambia ya Muhammad, lau shita jaaltu Taifa baina jabalain, ukisema su walwakoni nyumbani Taifu tunaivunja vunja, ashir ishara alhamra. Muhammad kwa huruma yake anasema Allahumma arham qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi waone huruma watu wangu, hawajui nini wakitendacho. Baada ya kupigwa mawe na baada ya kufiwa na mkewe na Abi Bakr Abu Talib, alipo sasa Muhammad anatoka Taif kwa kukosa mapokezi mema, anarudi tena Makka, ndipo ulipokuja mwito rasmi. Tunaitafuta ile faraja inayokuja baada ya suksesi na uzuri za mambo. Unakuja mwaliko rasmi kutoka kwa Allah, adai huwa Allah aliandaa mwaliko huo, ni mwenyewe Muumba wa mbingu na ardhi. Wamwaliko huo ni Mtume Muhammad, walladhi qaddama ad-da'wa malaikatu Jibril, aliyekuja na kadi ya mwaliko ni malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Unakuja mwaliko wa Isra na Miraj, baada ya changamoto za muda mrefu, baada ya stress za muda mrefu, Allah anaandaa mwaliko rasmi wa kumpa faraja Muhammad. Allah anasema subhana alladhi asra bi 'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiu al-basir. Ameguliwa faraja ya Allah iko karibu, wewe ulikana kama kana wa kana, jipange kupokea faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasr min Allah wa fath qalib. Allah kasema faraja iko karibu. Nimalizie hutuba yangu kukwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuliwaza, anasema adaban li amri lmumin fa inna amrahu lahu kullu khair,
Maisha ya Muislamu ni ya ajabu sana. Maisha ya mu'mini ni ya ajabu sana ukiangalia. Tunataka kuelezea nasema Muislamu yote ama mu'mini wote anapofikwa na tatizo akasubiri huwa analipa thawabu na Allah. Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Hakika wenye kusubiri Allah anawapa malipo yao pasi na hisabu. Kwa hiyo wewe una stress za muda mrefu, subiri, Allah anakuwekea malipo kwanza hapa hapa duniani kisha akhera. Lakini ukifikwa na furaha, umepata neema kubwa, umepata mke, umepata pesa, umepata gari, nyumba, watoto na kadhalika, ukasema alhamdulillah, Allah pia anakulipa thawabu. Qur'an inasema wala in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru nitawazidishia. Ndugu zangu Waislamu, kuanzia sasa hivi la tahzan wabtasimu lhaya, usihuzunike, furahia maisha. Hakuna fursa tena Muislamu kuwa na huzuni, hakuna fursa kwa Muislamu kuwa na stresi zisizoisha. Ibtasim lilhaya, furahia maisha yako hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea faraja kwa sababu ya kufika. Ndugu zangu Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika wenye kupata faraja. Tumwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie sisi miongoni mwa wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Mafatihul Jinan TV, nuru ya Uislamu.